Ugali Asfati. Poli. Samahani, mi nafanya biashara. Unafanya biashara gani? Nauza kei. Eh? Eh? Unauza nini? Kei. Unauza kei? Ndio. Ike yangu wewe. Sawa njoo vipi? Sina mademu wengi na acha tamaa zako mwausi. Sasa sikiza mimi sina. Wewe mimi toka bwana una hela vipi toka? Kwa mimi sina hela. Ko uko serious unauza kei? Ndio. Okay shilingi ngapi? Sasa mimi nina kei 10 unataka ngapi? Una kei 10? Ndio. Wewe jina Maimuna nini? Ah. Toka. Unashangaa nini sasa? Sasa shangaa mko kaida mtu hawezi kuwa na kei 10 hata siku moja anakaa na kei 1 tu. Sio kwa mambo yako. Kwani wewe uamini? Basi ingia Instagram andika bitoke utaziona K10. Kwani kumbe Kenyana nasema ndio Instagram? Ndio. 10K? Ndio. Wewe mndazimu nikao mda wote tunabadilishana midadi kumbe unazungumza hiyo? Ndio. Baba. Toka. Oya. Vipi baba mmeshindwa na bei? Ah kuhusu na chali bana siku.